Kimsingi mimi nasisitiza sana, kama utakuwa unaangalia maisha yangu, utakuwa unaangalia interviews na hata vitu vyote ambavyo nimekuwa nikivisema, na sisitiza sana kwenye ubinadamu. Ubinadamu ni muhimu sana, lakini ubinadamu ambao mimi nausisitiza, sikwambii uwe fala kiasi kwamba ushindwe kuchukua hela zako kumtani kwa sababu ya kuendekeza tu ubinadamu kwa asilimia zilizopitiliza. So sio kwa ubaya, ni topic zile zile, kwamba mimi nazungumzia jinsi ambavyo tunatakiwa kuhangaika huko tukiweka ubinadamu mbele, na kuamini kwamba kama hujapata ni kwamba wakati wako tu haujafika, lakini unaweza kufika wakati wote. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa amekamilika, na hii mipunga hatuachi kuweka mbele ubinadamu hali kadhalika. Kwa hivyo lengo lake ni lile lile, kubalance kati ya utafutaji na ubinadamu. Watu wanapenda maneno. Kuna maneno yao wanapenda. Kwa hiyo line ya kwanza wewe utakumbuka ni hivi. Ndio imekuwa the most quoted. Lakini uzuri ni kwamba tuna verses mbili na hook na bridge ya harmonize, ambazo zote zime yani mstari kwa mstari watu wamenukuu. Nasema tu line ya kwanza kwa sababu again watu wanasikiza huyu jamaa anataka kusema nini, afu bang line ya kwanza imekuwa na ukakasi hivi kidogo. Kwa hivyo nafikiri mtu hahitaji hata kusikiliza kwa zaidi ya sekunde 30 kupatana na hiyo line, hata kiwa hata kama anataka kusikiliza wimbo ili akakote line ya kwanza, shughuli imeisha. Yes. Lakini line zote, yani mina mistari 20, 40 yote, minus 4 ambayo imejirudia, 36 bars ambazo zote zinaweza kunukulika. Ya kwangu, ukiniuliza ya kwangu binafsi, line yangu binafsi ni tunatolea sadaka tunazopata, lana zinatuepuka, dua mbaya zinaturuka, na kuendelea hapo mistari kadhaa mingine na ufuata, lakini hiyo hasa ndio sehemu ambayo mimi naipenda zaidi kwenye wimbo. Kwanza ni cha kwanza kabisa ambacho ningependa kuki-highlight kitu kizuri kuhusiana na kufanya kazi na Harmonize ni namna anavyokupa ushirikiano. Nilishasema hii lakini naisema tena. Idea ilikuwa tumweke maua kwenye chorus ya sio kwa ubaya. Baadaye Dimples akasikiliza wimbo akasema bwana wimbo unafanana na Harmonize. So mimi nikamtext Harmonize hapo bro. Vipi? Ambaye bigi mimi nakuaje? Nikamwambia bwana nina wimbo nafikiri kama unakufaa hivyo ufanye huko. Akaniambia nitumie. Nikamtumia hapo tuna text. Nilivomtumia in 3-4 minutes, yani ile kipindi tu cha kusikiliza wimbo ulivoisha, manake akanipigia simu hapo bro, amefanya nani gachi? Kambia yeye gachi. Ah, basi namalizana naye, mwambie aje na yale mafile baadaye. Actually acha nitampigia mwenyewe. Kwa hiyo yeye akampigia gachi mwenyewe. Usiku nimekaa home saa 7 hivi, akanitumia wimbo ambao una hook tayari. Kwa hiyo unaweza kuona kutoka saa 9 jioni mpaka usiku kashamuita gachi studio kwake, kasha rekodi, kashamaliza na kanitumia, bwana vipi? Iko sawa mkubwa. Kwa hiyo ule ushirikiano alionipa ni wa kiwango cha juu. Ukiachia mbali mambo mengine mengi yaliyotokea baada ya hapo kwenda kufanya video na nini. Yaani kila kitu alikuwa anatoa ushirikiano ambao hasa unaona ni mtu anaijua kazi yake, ana
ana lengo la kuhakikisha kila kazi anaoingiza sauti yake inakuwa nzuri, lakini ana discipline ya moja kwa moja ya kuhakikisha haharibu chochote. Kwa hiyo hicho ni kitu sisemi kwamba sikukitegemea, lakini kimenishangaza, kilipitiliza kwenye matazamio yangu niliyokuwa nayo juu yake. You could have both. Unaweza kuwa na EP na ukawa na album hali kadhalika, itategemea. Mimi nimepita kwenye mahali pa kutengeneza nyimbo na kuzitoa ili watu wakusifu kwamba bana umechana, umeua kweli kweli. Sasa mimi kama hujaamini kama mimi mnyama, hutaka uamini tena. So pande mbili za biashara ya muziki ni muziki wenyewe na biashara ya muziki. Sasa huku kwenye biashara huku ndio ambako tunakusubiria. Utaratibu unaoeleweka wa kwamba mimi naweza kutoa album na nikafaidika nayo na sio kusifiwa tu, nitafanya. Kama tutaishia kwenye EP pia hali kadhalika. Kama itabidi tufanye vyote, tutafanya vyote pia. Kwa hiyo sina jibu la moja kwa moja, lakini mimi niko tayari. Niko tayari, ngoja tuangalie upande wa biashara. Ndio utanipa jibu la moja kwa moja kwenye swali lako hili. Show ya Kendo ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa show ya hip hop. Mimi sija siku nyingi sana nimewahi kwenda Kendo kwenye full moon party, nimeona show za reggae, nimeona show nyingi za kuimba imba, lakini sikumbuki kuwa na show typically, yani ina miamba miwili ya hip hop na imekuja kwa ajili ya moja tu ya kuhakikisha mapenzi ya hip hop kwa watu wote hayapotei, na kwamba ni aina ya muziki ambao unaweza kuiweka eneo kama lile. Na unaweza kuona Kendo ukienda nusu wazungu, nusu wabongo, na hakuna ambaye aliondoka kwenye upande wa show ana manunguniko yoyote. Tulifanya kazi yetu kama ambavyo tuliahidi tutaifanya. Big up kwa FQ na big up kwa Kendwa na Full Moon Party kwa kuhakikisha jambo lile linatokea kwa kiwango kile ambacho limetokea. So nafikiri hii ni nafasi kwa maeneo mengine mengi. Hakuna watu wanaua show kama watu wa hip hop. Kwa hiyo mimi niombe waandaaji wa matamasha, hata mabwana ambao ni kazi yao kufikiria namna ya kupanga show, wazipange wakiwa wanahusisha miamba ya hip hop, kwa sababu yenyewe inakuja kumaliza show kila wakati. Na show ya Full Moon Party ya Kendwa ilikuwa ushahidi wa kutosha. Sababu moja ilikuwa inafanya watu wote waende South Africa, watu wengi waende South Africa, ilikuwa ni, unajua kulikuwa na Channel O, ina Channel O Music Awards, kulikuwa na MTV Base hasa ambayo ilikuwa inaonyesha huko, lakini kulikuwa na Trace pia halikadhalika. Na wote walikuwa na awards ambazo zinahusisha wasanii wote na muziki wote wa Afrika nzima. Kwa hivyo ili vitu vitokee, ilibidi utengeneze video kwa viwango vyao. Utengeneze video kwa kiwango ambacho kitakubaliwa na wale mabwana. Mimi juzi tu hapa nilikuwa naangalia video zangu za miaka kadhaa nyuma hii. Ukianza masanteni kwa kuja, upo hapo hata sielewi, dume suruali. Baada ya muda mrefu kutoziangalia, nilipoziangalia juzi nimejua kwa nini tulikuwa tunaenda South Africa. Viwango vyake vinaridhisha mno. Viwango vyake ni vya juu sana. Na sisemi kwamba viwango vyetu haviridhishi, lakini ukivilinganisha na viwango vile, kusema kweli bado viwango vile vya South Africa vilikuwa vya juu sana. Sasa kwa sababu hakuna Channel O Music Awards, ile MTV sina hakika, Trace Awana Awards na kadhalika. Yaani tunafanya video kwa ajili yetu wenyewe na hakuna mtu anayekuuliza, anayekukosoa kuhusiana na viwango. Tumefika mahali kwamba tunaweza kufanya moja kwa moja. Lakini zile video kadhaa za kibongo zilizofanywa South Africa zilikuwa kali sana. Kwa hivyo sisemi kwamba tumeshuka viwango, lakini tumevijiwekea viwango vyetu wenyewe ambao sio vile. Haja ya kwenda South Africa
haipo kwa sababu hakuna mahali utaulizwa kuhusiana na kiwango cha video yako tena. Lakini ba, kama misuli yako inakuruhusu unaweza kuendelea kufanya kule kwa sababu kulikuwa na viwango vya kidunia kusema kweli. Anyway, sina wimbo ambao nataka kuurudia. I can always make a new song, a new hit. Always. Sina wimbo ninaotaka kuurudia. Lakini kuna nyimbo ambazo nikizisikiliza hapa sijui nilikuwa nimeamkaji. Niliwa wimbo wangu bora wakati wote mimi ni Falme. Lakini as musically, wimbo wangu naupenda zaidi na uenjoy kusikiliza ni Uendelea Tu. Kwa hivyo unaweza kuona ni mbingu na dunia ni vitu viwili tofauti lakini inategemea umeamkaje. Wakati mwingine hata unaweza nikaamka nikafikiri kwamba da ile alikufa kwa ngoma niliamka vizuri sana, lakini greatest of all times ni Mfalme. Remix ya sio kwa ubaya sikushiriki. Maua aliletea tu wimbo umekamilika tayari. Una vesi yake mwenyewe nimeshangaa limekuaje jambo hili. Hata sikuwa nafikiri kama anaweza kuchana kwa kiwango hiko, big up kwake. Lakini sikushiriki kabisa, sina neno hata moja kwenye ile vesi. Sijui yeye alimpata nani kwa kusaidiwa kuandika. Lakini mimi nimeletewa wimbo uko tayari. Napenda sana mziki, nasikiliza sana mziki, naangalia sana movies, nasoma vitabu, lakini pia nafuatilia sana michezo. Watu wanaofuatilia wanajua mimi ni mtu wa mpira kweli kweli, mimi mtu wa basketball, mtu wa ngumi kweli kweli na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo I'm all over the place. I don't know, labda kuna vitu anafanya ambavyo sisi layman wa mpira hatu, ambao sisi kazi yetu ni kushabikia tu, hatuvione anajaribu kuifanya. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi naangalia hizo praises ambazo amekuwa akizitoa, sioni kama kuna safari ndefu hapa. Lakini ngoja tuone, pengine na mautaalamu ameyaficha kwenye mfuko wa nyuma hivi atataka tutolee baadaye. Ngoja tusubiri. Yeah, inatakiwa kuwa hivyo. Huu sio muziki wa kinyonge. Inatakiwa kuwa hivyo. Mimi nafikiri kwamba beef ziko chache sana hapa. Na zilitakiwa kuwa nyingi zaidi. As long as watu watoleani mapanga. Lakini lazima watu waonyeshane skills. Iko dunia nzima. Muziki wenyewe wa hip hop ulikuwa built kwenye namna hiyo. Hatuwezi kujifanya eti sisi tuna muziki wetu, tunaimba kwa amani, tunapendana sana, hamna mambo hayo. Lazima watu walipuane, waonyeshe skills. Si tuseme huku si na si tunachochea rap cha kiboko vitu vya namna hiyo, ili mradi moto uwake, watu wapate kitu cha kuzungumzia kwenye muziki huo. Kwa hiyo ni kitu sahihi sana. Big up kwa Rapture na Disaster. Na nimeona hata babako ameingilia ile vitu anaweka kadondosha dude lake pale. Hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Muziki wetu sio muziki wa kinyonge, na tuna vitu vingi vya kusema, mwezi kuviweka rohoni, mtazaeka mapema bure. Semeni, lipukeni, tuone muziki unaongelewa kama ambavyo inastahili kuwa. Huu ndio muziki namba moja kwenye nchi hii kwa muda mrefu, na unatakiwa kuwa na nafasi yake hapo hapo, usiende mahali.